baba wanunguli waja. Wanunguli waja baba wanunguli waja. Yana nasimba nende mababa. Yana nasimba nende mababa. Wanunguli waja. Wanunguli waja baba wanunguli waja. Wanunguli waja baba wanunguli waja. Yana nasimba nende mababa. Wanunguli waja kweli, wanunguli waja. Bizali akanga yandere manalo. Wanunguli waja. Nunguli waja baba, wanunguli waja. Wanunguli waja baba, wanunguli waja. Thank you.
Milo Baba, Tongo Milo, Tongo Milo, Tongo Milo Baba, Tongo Milo, Tongo Milo, Tongo Milo, Tongo Milo, Tongo Milo, wanatanua shingo yao na kwa baba, wana uwezo wa kurusha mate.
mate yao na toka kati anaweza kurusha kati ya futi 2 mpaka futi 3 mita 2 mpaka mita 3 na yale mate ni sumu kwa hiyo yakiingia kwenye macho yanaweza kuharibu macho na kusababisha upofu yakiingia kwenye ngozi ambayo haina kidonda haina madhara yoyote tiba ni kusafisha macho na maji mengi na sio kufikicha kusafisha macho na maji mengi pia wana sumu sumu yao wanaita cytotoxic inaharibu tissues na cells kwa hiyo inasababisha mwili kama vile unaoza na inaweza kusababisha jeraha kubwa sana ambayo inaweza kusababisha hata sehemu ndio nato inaweza ikakatwa au pia inaweza kusababisha kifo na anapatikana maeneo mbalimbali hapa Tanzania. Yeye huwinda kwa kusensi mnyama na iwapo atakapompata anajinyongorota ili kuweza kumziba pumzi na kisha anameza. Ukimwangalia kwa karibu kifunua mdomo utagundua hana meno yenye sumu. Hana meno yenye sumu kwa hiyo yeye anategemea tu meno kwa ajili ya kumezea chakula. Tumempata huku na tutampeleka hifadhini ili akaende kuisha maisha yake. Hatutambua.